Okay, now I answer the question is, you know, this minister that in the past someone discouraged him. Ya kwamba huyu muduma hapa wali mtu alimshusha moyo. And accused him and said that he was proud. Na akamwaccuse akasema kwamba yeye alikuwa na kiburi. So he gave up that post. Na yeye akawachilia hiyo kazi. And the question is, how do we face that in the future? Na swali ni tunaweza kumbana nayo namna gani hapo mbeleni? Now, first thing we want to know is in the kingdom of God, God always forgives and gives people chances. Katika kitu nataka kuelewa ya kwamba katika maisha Mungu samea watu na yeye anapeana fursa. If we were proud and then we humble ourselves and say, God, I've sinned against you, please forgive me and help me to be humble, then God forgives us and gives us new chances. Kama tulikuwa na kiburi, lakini tukanyenyekea, tunamwambia Mungu tusamee, na anatupa fursa tena. Now, what people say can have different motives. Wachenye watu sema kinaweza kuwa na mambo ya kinyume baadaye. Sometimes people did observe some pride in us. Watu wengine huona kiburi fulani ndani yetu. Majivuno. Majivuno ndani yetu. But sometimes they just said it because of their own pride. Lakini wakati mwingine huwa wanasema tu kwa sababu ya majivuno yao. Now, no matter what they say, it doesn't matter. Haijalishi chenye wanasema. If I have any pride, I have to take care of that and repent of that. Kama kuna majivuno ndani yangu, naweza tubu mbele za Mungu. And ask God to forgive me. Na niulize Mungu anisamehe. And I'll also change my attitude. Na nibadilishe mawazo yangu. How I can be humble. Jinsi vile naweza nyenyekea. Now the way to be humble is this. Njia ya kunyenyekea ni hii. Everything we have came from God. Kila kitu tulicho nacho kilitoka kwa Mungu. You know that what makes us different is from the gifts of God. Kitu ambacho kinatufanya kuwa tofauti ni vipawa vya Mungu. And if everything we receive is from God. Na kama kila kitu tunachokipokea ni kutoka kwa Mungu. What is the reason that we can be proud of anything? Sasa tuna sababu gani yenye tunaweza kujivuna kwa mambo moyo yote yale? The more humble we are. Na jinsi vile tunanyenyekea zaidi. And say, God chose me when I was weak, when I was sinning. Na kusema kwamba Mungu alinichagua nilipokuwa dhaifu, nilipokuwa mwenye dhambi. It's not because of my goodness. Sio kwa sababu ya wema wangu. It's God's grace. Ni neema ya Mungu. And then we change our attitude. Na tubadilishe nia zetu. And then continue to pay attention if I have any pride. Na tunaanza kuangalia kama tulikuwa na majivuno yoyote yale. And always keep ourselves humble. Na tujipeane wanyenyekevu. Then we don't have to worry about anyone's words. Na sasa tutashangazwa sana ama jalishwa na maneno ya watu. In 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Katika Korintho wa kwanza 4:2. What is required of a steward is that he is faithful. Chenye kinahitajika kwa mtumishi ni kana kwamba akuwe mwaminifu. When we are faithful, we don't have to worry about what people say again about us. Kama sisi ni waaminifu, atakani tujalisha na chenye watu watasema. And the words of people can be, you know, classified into two ways. Na maneno ya watu yanaweza kuja kwa mambo mawili. One is just some individuals who just talk casually. Na watu wengine ni kibinafsi ambao wanaichukulia tu kimza. Now, we can, you know, apologize if we have any pride. Tunaweza kuomba samahani kama tuko na majivuno yoyote. And say to the person, I will work hard to keep myself humble. Nawaambia mtu nitafanya kazi sana kujinyenyekeza. And try to reconcile with the person. Na nijaribu kurejesha uhusiano na huyo mtu. And there can be accusation from the church or from the leaders. Na tunaweza kuwa na yale mashtaka kutoka kwa viongozi ama kanisa. In that case, we have to have formal response to this accusation. Na kwa hili inatakana tushughulikie sana haya mashtaka. And we can say, you know, if I have any pride, please forgive me. Naweza sema kama niko na kiburi, samahani nisamehe. And these are the ways that I try to handle any pride in me. Na hivi ndivyo mimi ushughulikia majivuno ndani yangu. And keep myself humble. Na kujiweka mnyenyekevu. And you can observe my words and my action, my life, and see if I have any pride. Unaweza angalia maisha yangu, mienendo zangu, nuone kama kuna kiburi ndani yangu.
Now, and then we can show from our life that we are living in a humble way. Na tunaweza onyesha kupitia maisha yetu ya kwamba tunaishi maisha ya unyenyekevu. Now, there is a third situation that there can be, unjust accusation. Kuna ya kwamba mashtaka ingine ambayo unaweza wekewa ambayo sio ya kweli. It could be from an individual or from a group. Inaweza kuwa kutoka kwa mtu mmoja ama kwa kikundi. If the, for instance, I was accused in a traditional church. Maana mimi nilishtakiwa katika kanisa langu la kidini. Because I followed the way of the Holy Spirit. Kwa sababu nilifuata mwelekeo wa Roho Mtakatifu. I see that there's no hope of changing them. Niliona hakuna tumaini la kuwabadilisha. Then I leave the group. Na mimi nikawacha hicho kikundi. But if the group can accept what I, believe, what I practice. Na kama kikundi kingekubali chenye naweka kwa matendo. Then I can handle it so that it's resolved. Na naweza ishughulikia ili ya kwamba tusuluhishe. Now this is handling on the outside. Hii ni kuishughulikia kinje. How about on the inside? Na ndani ya moyo. Then we say, I really have tried my best. Nasema nimejaribu jinsi niwezavyo. I have been faithful. Nimekuwa mwaminifu. And what is required of a steward is that I'm faithful. Chenye Mungu anahitaji kutoka kwa mtumishi mimi ni mwaminifu. So any accusation from people I don't have to mind. Ndiposa mashtaka yote kutoka kwa watu sitaisumbulia sana. And then I can declare. Na ninaweza tangaza. Lord, if I have any pride, please forgive me. Mungu kama niko na majivuno, nisamehe. Lord, help me to be humble. Nisaidie kuwa mnyenyekevu. And I want to follow you faithfully. Na ninataka nikufuate kiukamilifu. Please give me faith. Nisaidie nipe imani. That I don't have to be affected by people. Ili ya kwamba nisiadhiriwe na watu. And I don't have to eat the garbage from, the negative words of these people. Na nisitake kukula mambo ya kinyume ya hao watu. If they accuse me. Kama wananishtumu. In an unfair way. Kwa njia mbaya si mzuri. I don't have to take it. Sitaki kuichukua. Now, up to today, the traditional church still accuse me. Mpaka wa leo, kanisa la kidini lingali linanishtumu. But it doesn't matter. Sasa ijalishi. One day it will all show in front of God. Siku moja nitaonyesha mbele za Mungu. If I know what I'm doing is right. Kama najua chenye nafanya kiko salama. I don't have to be affected by anyone. Sitaki kuadhiriwa na mtu yeyote. And I have a clear conscience to serve God. Na niko na mawazo wazi kumtumikia Mungu. Okay, now there is one group of one pastor in Hong Kong who is attacking any charismatic groups. Kuna mchungaji mmoja kule Hong Kong ambaye yeye anashambulia sana wahubiri wa Kipentekoste. Now first, I don't call myself charismatic. Mimi mwenyewe sijihiti mhubiri wa Kipentekoste. I don't follow some of the ways of the charismatic groups. Mimi sifati mwelekeo wa watu wa Kipentekoste. Basically, I follow the biblical teaching. Sana sana mimi ufata mafunzo ya kibibilia. That we can have the power of the Holy Spirit to do evangelism and raise up the spiritual life of people. Ili tuwe na nguvu za Mungu ambazo zitatusaidia kufanya uinjilisti na kuinua maisha ya watu. And I emphasize on biblical teaching. Na mimi ninasisitiza katika mafundisho ya Biblia. I don't follow any idea that is not supported by the Bible. Mimi sifati mawazo ambayo haitiwi nguvu na Biblia. Now this pastor, together with his denomination, keep attacking that. All these people experience the Holy Spirit, actually experience the evil spirit. Na yeye kila wakati wandama wale wahubiri ambaye wanahisi uwepo wa Roho Mtakatifu ya kwamba wanahisi roho wa mapepo. I talked with him. Nilimuongelesha. And I asked him to check if I have evil spirit. Nikamwambia nichunguze kama niko na roho mchafu. But he refused to do it. Alikataa kufanya hivyo. He said there are some people they have evil spirit but we cannot check it out. Na kuna watu akasema kuna watu wengine wako na roho mchafu lakini but the Bible says that, that if people have evil spirit, certainly, that when people pray for them, the evil spirit will come out. Maana Biblia inasema watu wakiwa na roho chafu, wakiombewa, huyo roho mchafu watoka. And I told him my life has been changed totally after experiencing the Holy Spirit. Na nikamwambia maisha yangu yalibadilika kikamilifu nilipohisi Roho Mtakatifu. I handle my sins in my life, in a very careful way. Nashughulikia dhambi maishani mwangu katika njia ya umakini sana. And I read the Bible and obey the Bible. Ninasoma Biblia na tii Biblia.
And I love the Lord and worship the Lord. Nampenda Bwana na mwabudu Bwana. And I help people to believe in Jesus as the Savior. Na ninasaidia watu kuamini Bwana kama mwokozi wao. And I help people to obey the great commandments and, and the great commissions. Na fanya watu kuamini habari njema na mwito mkuu. From the fruit you can see that I'm following the Bible. Kuanzia kwa matunda yake unaweza ona nafuata Biblia. And I ask him, where did I not obey the Bible? Nikamuuliza ni wapi penye sijatii Biblia. But he did not answer my questions. Hakujibu swali langu. He continued to have meetings that attack people who experience the Holy Spirit. Yeye aliendelea tu kuwa na mikutano ya kuandama watu ambao wanahisi Roho Mtakatifu. I warned him. Nilimuonya. You can be blaspheming the Holy Spirit. Unaweza kuwa unamdhihaki Roho Mtakatifu. But after that I just let go. Na baada hiyo niliwacha iende. There are so many people like that. Kuna watu wengi hivyo. I don't have to be affected by them. Sitaki kuadhiriwa na wao. I don't have to think about what he said. Sitaki kufikiria chenye wamesema. No, I'm following God faithfully. Ninamfuata Mungu kikamilifu. I don't have to be affected by anyone. Sitaki kuadhiriwa na yoyote yule. Okay.